mpaka sasa hivi tunapata vijana ambao hawana adabu na hao vijana hao wamejaaliwa kazi wanafanya kazi kupitia kwenye bodaboda lakini hukodi chumba maalumu chumba hicho hakikodi wa wanasema ni cha ni cha kufanyia zinaa ni cha kufanyia mapenzi ni cha kufanyia starehe wenyewe wanasema starehe kwenye ndoa wewe wacha ujinga huo hata ujoni umepata mwanamke umetulia vipi starehe nakwambia starehe ipo kwenye ndoa tena <coughs> <coughs> sasa vijana hao allah ameajalia hufanya kazi kupitia kwa njia kihalali kwenye bodaboda boda. lakini ni chumba maalum cha kufanyia zinaa kwa umoja wenye daladala eh. umoja wenye bodaboda maana umoja huu sio kumfikiria wao afanya ibada vizuri amtii mzee wake mtmzee wake, wake ampelekea angala usukari kule awanaaowao wao mmoja wao nikufanya zinaatu ni kufanya zinatu basi maana vile na ale matiti naalematitu akina dada maana walewale wakorofisana na wale. anamwambia utakuja kunchukua tena kijana akaona raha anasema nitakuja mapema nitakuja mapema nitakuja lakini mwambio chuku mpeleke darasani eh, anasema siji vipi njia ah, mbovu bwana nimechoka njia mbovu ah, nitakuja kesho bwana lakini kwa kidemu eh, mapema kafika kijana mapema bodaboda ile anaibeba juu juu bodaboda inabebwa juu juu bodaboda boda aichukua boda. amradi afiki kwa kidemu ala afike kijana alafu akifika kule nimechoka kule kule unajua mteja wangu bwana anaambia pole mtu hapa pole kuliko kwa majumbani kwetu kwenye ndoa pole hujazi kazi za mitani yake mmoja kati ya mitani si ndo wewe katika hiyo mitani yake si ndo wewe hizi kazi na mitani yake kati katika hiyo mitani yake si ndo wewe mtu apoa pole kuliko pole. majumbani apo apoweni ndo atakapozidi kuumwa mtu presha tele anaogopa hata kutikana na mwenye mwari au kama mkia mtu na mwenye mke anaogopa tele anaogopa hata eh hey, hey, mara hapa upovohapa halakiaja hmm. niona presha tele imejaa presha hiyo atapoa kweli jamani nafsi zetu zinakuwa sugu nafsi zetu zinakuwa sugu na nta kama muda utaturuhusu nitataja sababu gani nafsi zinakuwaga sugu sababu gani nafsi zetu zinakuwa sugu nikurejea kwa allah na mtume wake basi ni kurejea kwa allah na mtumi wake hakuna jengine nikurejea kwa allah na mtumi wake kao mwanamme we kuwa hasa ulikueka kwenye ndoa kuwa nawevowasaizi saizi na nawevu tena mpaka ukanaivo akijinga e mwanamme nayemzungumza shoga mwanamme aliregea mwanamme alikua kama bamia au kuliko bamia na na sauti mbaya huu kuliko mwanamke. Maana mwanamke ana sauti mbaya. Mwanamke ana sauti nyororo. Nando akaambia wa na wanawake kwamba sauti zao ni uchi. Na wailewa wanawake kwamba sauti zao ni uchi. Na sauti twansisikia tu. Karibu. Karibu chapati. Hey mwanamke aseme chapati. Alafu wewe mwanamke aseme chapati. Mm. Alafu aligeni sauti aseme nauza chapati. Unaza chapati mwanamke. Mm. Eh hilo mm. chapati hilo. Eh hilo chapati hilo jamani hey. wanawake mnapotoa wa sauti iizene hasa sauti za wanaume ili kwa malengo ya, kuzi, ya kuzima mtandao wa zinaa kwa sababu ukitoa sauti yenye kuvutia ndo unaanza kukurubisha zinaa unaanza kukurubisha zinaa kutoa sauti ukimwita mtu hasa yupo yupo sehemu na we, zangu wewe unapomkaribisha rafiki yako kwenye nyumba mwambie mki wako atoe sauti

So, kwa, anakuja, kule, anakuja kule karibu eh? mendo mume au kama mm? mzee wammakakamzusmani eh? wa mze ayubu mna mendo mumewaabdu wa enona eh? ndo eh? mkija hapa mtapata chai nagasauti anasmasubiitapataaaasaatabaakupata chaiatakabakupika kwa rangi ni? watapikiwa moto moto utapikwa we hata kashemegi enu hayupo njoni tu mimi shemegi nipo kama ukakeenu hatahaypo mimi shemegienu nipo njoni tu waje kwenye moto waje kwenye moto njoni tu waje kwenye moto mwanamke wetu toa sauti toa sauti akutisha kutisha yule mwanamke aseme hii hey, kwenda mwanamke huyo ndo atafutia kwa leo mimi usimtaki lakini sauti yako unayo ya kumvutia mume wako ndani ndani unayo sauti yako ilikuwa nzuri lakini pale toa sauti hasa toa sauti mm. mwanamke toa sauti hasa hata kama mwanamke una sauti nyumba mapepe igiza sauti za kiume kwa ajili ya kuzia kuzima fitna zina igiza sauti hey, mimi ndo mume mwanamke huyo mimi ndo mume wa mzee Uthmani mmniune mimi ndo muume wamzee huthmani knmimi ni mke wake hapa ko hapa ndo nyumbani petu hey. mwanamke huyo lakini anaigiza sauti ile kwa sababu ya kuzima fitna ya kuondosha fitna zina si kwa karibu karibuni eh? karibuni unalegeza sauti ana, anasema mpaka alasa, ake, wake wakipita kwenye maskani alegeza sauti na vijana ndo anaopata kuchukua kuchu, kuchu, namba za simu humo wakaanza mambo yao hata alafu wanawake mkipita mkipita mas, maskana zina zenu maana na wewe mwanamke anavaa dressing kusudi kwa ajili ya kuchomesha chomesha vijana anapita maskani mwanamke lakini wewe unaanza kiuno hiyo atingisha kiuno ni utaudatishisha <laughs> kiuno au utaudatishisha kiuno, kiuno na mafuza kabrini sio wewe wapi <laughs> tena wewe ndio atakwenda chakula chao atingisha kiuno tu Tikisha kiuno tu eh unadhisi akiona alafu ukipita pale aita unaendae kusalimia salamu alaikum kijana akiona mwanamke mzuri unaona namba yake mwanamke huu maana eti mzuri wa sauti ile sio sauti nzuri ile ni sauti ya kishawishi sauti nzuri hasa bana mtu ndani akiregeza sauti na mke wake ndani ushaikuregeza sauti bwana mkubwa aona aona stamidishi tu inaoshwa na mengi naanguka na na angu, hey, na angusha fombo ukichukua okay, sauti yako okay, oh, ukitaka uh, ujua sasa sauti yako bwana sauti yako nzuri kama unaponua radio ukiweka siji sijimi mimi sijini nini sijadapta sijini gani mnajua yenyewe vitu vyana unasikiza ah, mm, hii hi, hi. into sauti vizuri sasa nao kwenye ndoa unalegezewa sauti hasa i love mume wangu mm -hmm wa kumbe mimi ninapendwa kumbe mimi ninapendwa eh tenarahasirahi hiyo ni roho tena kabisa sasa vipi utaipata raha hii hali ya kuwa mke wako hurumii mke wako Usimachie akapika peke yake Usimachie akina maji peke yake kuni wale wenye kutumia kuni kunaingia e kutumia mikaa kunaingiaeye kutumia gesi eh? kunaingia eye kutumia umeme lakini usitake kuwa bosi tu mida hapa dunia ni mapito wetaka kuwabosi kwa allah subhanahu wa taala huko ndoka kutaka kuwa bosi tena mwachie mke wako akipika lakini unawe una mesaidia, saidia. Okay, unachufi, anakumda, na chuvi ukia vizuri lakini leo imekuwa huwe mwenyeo hupo akipika kule mara kwa nyingi mke wangu kanguknata chuvi tu naumewangu imekuwa sasa hivi tena sababu ya maajalikua mengi barabarani kwanza linaanzia kwenye ndoa kwanza inaanzia kwenye ndoa sababu maajali kuwa mengi barabarani inaanzia wapi kwenye ndoa wewe ushatia chumvi mmeona mgomba kule halafu na um, na mwanamke shapa na pressure sasa. Eh mume wangu, Kila mda unani gumba tu. Eh kwanza na nchopi kwa jiko kama raha. Hey, eh kwanza vipi Halafu umetoka pale mwanamme na mehasira kibao na miwazo. Umetoka na boda boda yako. Unataka kupinda sasa. Unataka kupinda. Unapinda kulia, unaacha ende kita kuchoto. Unapinda kulia, unaacha ende kita kuchoto. Vipi ajali si nyingi? Sababu gani? Ilianza kwenye ndoa. Lakini naye mwanamke wewe ukipata muda ukipika peke yako ika tena tenausiete maneno hey, usete maneno mengine ala hapeni sadaka usianze kusema kila mdamumeangu npika ekangu takndak itakuapatthababu ukipika peke yako jalia hii ni swadaka yangu kwa mume wangu hii ni sadaka yangu kwa nani kwa mume wangu kwa jamani kupika kupika sio jambo la mwanamke tu mwanamke kupika jambo abao ajifuashana waume tusi lazima kwenu sisi tu tukunununi chakula nyinyi tujepiga mizinga tu basi kwake s tukapiga mizinga na kuongoza njia aatakiwa ndani lazima tu. kabisa naambiwa na muda umekwisha lakini jambo la maadili limepotea inshallah inshaallah kuzungumzia kuzungumziana siku nyingine tukipata muda na wakati e, na time vizuri tutakuja kuzungumziana

نستعين إياك نعبد وإياك نستعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم اللهم اجعل موت راحة لنا من كل شر اللهم اجعلنا موت راحة لنا من كل شر جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اجعلنا موت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا غفار يا غفار اغفر لنا أجمعين اغفر لنا أجمعين اجمعين برحمتك يا رحمن الرحيم اللهم اجعلنا حسن الخاتمه اللهم اجعلنا خصم الخاتمه